Wacha kabila. Wacha cheze tu venye anataka. Kaa tu ni noma. Doni utaka. Dono, huyo mse anakuemesha bure. Twende, twende. Twende. Tera, Tera, launching hiyo small shopping center ikifunguka huko unaenda kupiga juggling hapo. Kwanza kwa mlango mbele ya KCB, opening ceremony, curtain raising up very fast. Upigi. After juggling sparring. Enda beba. Sawa. Ni noma.